The coast has the great potential. Kwa hivyo yale ambayo nimesema ni machache kwa kimombo. Sasa ndarudi kwa Kiswahili. Juzi nilikwenda Nakuru. Na kule Nakuru tukazindua mwenendo ya azimio ya umoja ya Wakenya. Tukasema Kenya haiwezi kuendelea mbele kama hakuna muungano au umoja ya Wakenya. Ile Kenya ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka, hiyo Kenya haijatoka mpaka leo. Hiyo mtoto imekuwa stillborn. Wimbo wetu wa taifa tulipoanza hapa inaimba, inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa miaka inaendelea karibu 60 sasa, lakini bado hakuna raha na ustawi. Kuna huzuni tupu. Watu ambao walikuwa wakati hilo vijana wamekuwa wazee, wengine wamekufa, na wamekufa kwa hali ya ufukara. Sasa tunasema Mungu bariki nchi yetu, a God fearing nation. Haki iwe ngao na mlinzi. Haki itakuwa ngao na mlinzi kama kuna demokrasia. Kama kuna demokrasia, hakuna haki na haki ya kulinda sisi. Kama watu wanakuja wanashikwa, wanatekwa nyara na kwenda nauliwa, extrajudicial killings, hakuna haki na ni kama mlinzi. Yule mtu ambaye ana njaa hana raha. Kwa hivyo tuseme tukae kwa amani na nini, hauwezi kukaa na amani kama wewe una njaa. Mtu ambaye ana njaa ana hasira. Tukasema ati raha tupate na ustawi. Plenty be found within our borders. Hizo plenty zilikuwa hazikuweza kutoka kama mana kutoka mbinguni. Hiyo ilikuwa itengenezwe kwa jasho ya watu wetu. Lakini mpaka wakati huu haijaonekana mpaka hivi. Hiyo Kenya itaweza kupatikana tu ikiwa kama sisi tutajikomboa sisi wenyewe kama Wakenya. Ili tupatie vijana wetu fursa sawa sawa. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, awe mtoto wa maskini au mtoto wa tajiri, apate fursa sawa ya kupata elimu kuanzia nursery hadi chuo kikuu. Alafu akimaliza elimu yake apewe fursa ya kupata kazi, na kazi wa maana, ili aweze kujitayarisha kutoka hali ya ufukara awe tajiri. Yale mimi nasema imefanyika maeneo zingine katika ulimwengu. Ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu 1,300,000 kutoka hali ya ufukara ikawapeleka kwa hali ya utajiri. Hata Kenya hii tunaweza kutoa angalau watu 20,000,000 kutoka ufukara kwa utajiri. Lakini mimi tumpaka tutumie mbinu ambayo nchi zingine zimetumia. Vile imesemekana hapo, 70% ya wananchi wa Kenya wakati huu ni chini ya umri ya miaka 35. 70% are below 35 years of age. Hayo vijana wanaweza kutusaidia sisi kutengeneza mali na kutajirisha nchi yetu tukiwatumia vizuri. Lakini tusipofanya haya, tutabaki katika hali hiyo hiyo ya ufukara. Wao watakuwa majangili. Watakuwa wale watu ambao wanakwenda kunajisi wasichana. Watakuwa ni wale ambao wanavunja maduka na nini kuiba mali ya wengine. Kwa hivyo tunaweza kubadilisha
pili ni afya. Kila Mkenya awe na pesa au hana pesa aweze kupata matibabu kama yeye ni mgonjwa. Wakati hii Wakenya wametweka mizigo mzito zaidi. Unakuta watu wanasanyika pale wanachangisha pesa harambee. Fulani ameshikwa katika gakana hospitali ni mgonjwa. Haugine ameshikwa kule siji Nairobi hospital. Mwingine anataka apelekwe India. Hakuna nini? Na wengine kuambiwa ati maiti fulani alikufa lakini maiti imeshikwa kwa hospitali. Mpaka pesa itolewe ndio maiti ni itolewe. Sasa unashika maiti, unataka kufanya nini na maiti? Tunasema kila Mkenya kama ni mgonjwa aweze kupata matibabu sawa sawa inawezekana. Tatu ni kuangalia hali ya kina mama wetu. Kina mama wapewe fursa sawa na wanaume. Hakuna taifa ambayo naweza kuendelea mbele ikiwa kama nusu ya idadi ya watu inakaa na nusu inafanya kazi. Nchi ambazo zimeendelea mbele ni nchi ambayo wameeta wamepeleka maslahi ya kina mama juu. Zaidi. Juzi tulikuwa hapa na rais kutoka Estonia. Yeye ni mama. Na waziri mkuu vile vile ni mama kule Estonia. Sasa tunaweza kuinua wamama wetu wawe juu na wakae sawa na wanaume. Tatu tumesema kuangalia rasilimali zetu. Kama hapa pwani ndio mlango ya Kenya ya kuingia. Makao makuu ya Kenya ya kwanza ilikuwa ni Mombasa hapa, lakini pwani imebaki nyuma. Tuko na uchumi zamawati, blue economy hapa, ambayo inaweza kutajirisha sio watu wa pwani peke yake, lakini taifa letu lote la Kenya. Mwaka juzi ingine mimi nilienda nchi ya Namibia. Kule Namibia wako katika bahari ya Atlantiki. Ukienda kule Namibia utashangaa vile wametumia blue economy yao. Kuna viwanda zimejenga makubwa kubwa ya kuprocess samaki. Wanatengeneza barafu, meli inaenda naye ndani huko baharini, inakaa wiki moja wiki mbili, zinarudi zimejaa samaki, zinazingizwa hapo katika kiwanda. Kuna wakina mama maelfu na maelfu ambao wameajiriwa pale. Hizo zinakuwa processed, zinakuwa packed. Unaona, ile inaenda Uchina, ile inaenda Australia, ile inaenda Ulaya, ile inaenda Amerika na kadhalika. Sisi hapa kwetu tuko katika corridor ya tuna, inaitwa tuna fish, ambayo inatoka kule Maldives ikielekea kule ziwa ya Seychelles. Wajapani na Wachina ndio wanavua samaki zetu kule, wanapeleka kule kwao. Tuki invest properly in blue economy, na tuweke bandari special kama kule Shimoni huko chini, tunaweza kubadilisha hali ya maisha ya watu wetu wengi zaidi. Wakina mama watapata ajira, vijana watapata ajira mingi zaidi. Inawezekana, lakini mpaka tutumie mbindu ujuzi zaidi. Madini ziko hapa ya kutosha. Ziko zingine ambaye hata zingine zimegunduliwa hapa pwani. Kule Kwale, hapa Kilifi, ukienda kule Taita Taveta na kadhalika. Nchi zingine kama nchi ya Botswana kwa muda mrefu ilikuwa haina hata kiwanda yoyote. Walitajirika na wakajenga uchumi ya juu zaidi kupitia kwa madini peke yake. Hiyo bado hii tuko naye hapa, tunaweza kufanya. Na inaweza kuleta utajiri mingi zaidi
Tumemwacha wale speculators wanakuja wanachimba, wanabeba mchanga wanapeleka da huko huko nje. Tunataka value addition processing. Viwanda zijengwe hapa, pana jenga na pana chukua mchanga wanapeleka kwa Canada, Australia na kadhalika. Hii ndio vijana wetu na kina mama wetu wataweza kupata ajira hapa kwetu. Hapa pwani kuna korosho, kuna cashew nut, yani korosho hiyo na kadhalika ambayo unaweza ku process hapa vizuri zaidi. Kuna mambo mengi ambayo iko hapa pwani. Kuna ardhi kubwa kule Tana River ambayo tunaweza ku na kuna mito pale. Pande hii kuna Sagana, Gagalana, Kulalu ambayo inakuwa sabaki ikiingia pande hii. Ngambo ile kuna Tana River ambayo inatoka kule juu na maji mingi zaidi. Inakuja naleta mafuriko, naleta hasara mingi. Tunaweza kubadilisha hiyo, kunyunyiza naye hiyo ardhi kubwa pale na tupate chakula ya kutosha. Inawezekana. Lakini wakati hii hakuna, bado hatujafika huko. Kuna nini? Mifugo. Vile vile eneo ambayo tunaweza kutumia mifugo kuleta mbali zaidi kwa watu wetu. Kwa hivyo hii pwani inaweza kuwa kama ni gala ya taifa letu la Kenya. Yale mimi nasema ni nataka nyinyi, mimi sijakuja hapa kutafuta wafuasi. Nimekuja kutafuta washiriki. We want partners. We become partners. Bega kwa bega tunaenda pamoja. Na mimi na hakika tukishikana pamoja tutaweza. Na hakika tutaweza. Nimetembea nchi mingi zaidi. Mimi ndio nilileta hii mambo ya mambo ya barabara. Miundo msingi nikamwambia nyinyi infrastructure, infrastructure, infrastructure. Mimi ndio nilipokuwa waziri wa nishati wakawi, nikaleta mambo ya rural electrification. Nikasema rural electrification must be seen as an infrastructure. And we should not look at it in terms of return on investment, because it triggers off development and poverty alleviation in the rural areas. Stima mashambani. Tunaweza. Alafu vile vile affordable housing. Kule Singapore, Malaysia na Hong Kong, kama vijana amemaliza masomo huko anaenda kutafuta kazi, akishapata kazi hiyo barua ya ajira, the employment letter, ndio vile vile inakuwa guarantee ya kupata nyumba ya kununua na kuishi ndani yake. The right to shelter, basic human rights, right to food, right to shelter, right to good health, right to quality education. Those are fundamental human rights that we need to protect and develop. Tukianza kufanya haya, Kenya itainuka kutoka katika hali ya ufukara iende kwa hali ya utajiri. Tulipokuwa na Kibaki tulieleka ile nini ruwaza ya 2030, Vision 2030. Atiban mwaka 2030 Kenya itakuwa imetoka katika hali ya developing nation, imefika katika hali ya middle income nation. Inawezekana. Lakini inawezekana tu ikiwa kama kuna mtu ambaye anajua haya. Na mimi najua haya. Na mimi najua. Kwa hivyo mimi nataka tutembee pamoja. Nimeona hapa sura nyingi zaidi. Huyu mama Beatrice Gambo alikuwa hapa. Amekuwa amepanda hapa juu sasa. Huyo niliweka yeye katika ofisi yangu ya waziri mkuu, kama alikuwa in charge ya mambo ya jinsia. Na alifanya kazi nzuri sana. Naona mishi hapo
Naona huyo mama Rachel Shebesh. Ah, ni timu yangu hiyo. Na nimeona hapo Zuleha vile vile. Oh, mama wa nguvu. Mama wa nguvu. Tunataka kuona kama tunatembea bega kwa bega na kina mama hawa. Na niko na timu yangu hapa. Umeona Governor Ngwe. Huyo nini? Ana retire but is not tired. Eh, na ndugu yangu Ali Hassan Joho hapa. Tuko pamoja bega kwa bega. Umeona Samboja? Na meja iko hapa bwana, mtu yangu tangu zamani. Gavana Mvurya nilikuwa naye jana. Ako na matanga kule kwake. Lakini amesema ako na sisi. Sawa sawa. Na bwana Twaha anakuja. Ako njiani anakuja. Tunataka pwani yote tushikane pamoja. Kila mtu tunataka aingie ndani. Mnataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Mimi niko pamoja na nyinyi. Mjadhari ile fisi ambaye anataka kujamajipisha nguo ya kondoo. Tendawili. Tendawili. Hebu nionyeshe kule nilikozaliwa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni nani huyo? Umeshindwa. Mnipazie mji basi. Mji basi. Hiyo ni ndege moja inaitwa kwa Kiswahili mtiti. Mtiti ukimuuliza kule umezaliwa anakuonyesha. Anakuonyesha. Ukimuuliza anakuonyesha. Wajaluo wanaita Ajula Julu. Ajula Julu. Hasikieni hadithi ya mtiti. Mtiti alijenga nyumba. Akajenga nyumba, basi akaenda pale akataga mayai. Baada kutaga mayai akatoka na kwenda kutafuta chakula. Alipenda kutafuta chakula, aliporudi akakuta kama nyoka imekingia, imelala, imejivingirisha na nyumba yake na kichwa ameweka juu ya mayai. Sasa mtiti akafadhaika. Akakwenda kutafuta msaada. Akaenda kwa kuku. Akasema kuna nyoka imeingia kwa nyumba yangu, nisaidie. Kuku akasema pana, mimi siwezi, hii ni hatari. Akaenda kwa mbuzi namna hiyo. Akaenda kwa ng'ombe namna hiyo. Alimaliza vitu wengi walikataa. Lakini baadaye Siafu akaja. Siafu akamwambia mimi naweza kujaribu. Akamwambia Siafu, wewe utajaribu na wale wengine wameshindwa? Akasema mimi ndaweza kujaribu. Akasema pana, wewe pana cheka, pana cheza. Siafu akasema mimi naenda. Akamwambia basi jaribu. Siafu akaenda. Akaenda akaita jeshi lake wenzake. Sasa jeshi ya Siafu zikaja pale ambaye nyoka ilikuwa imelala. Sikukuja namna hii, zingine zikaingia kwa mkia, zingine zikaingia hapa kwenye tumbo, zingine zikaenda kwenye mgongo, zingine zikaenda huko kwenye koo, zingine zikaenda kwenye pua, zingine kwa macho. Sasa nyoka alikuwa anaumwa. Sasa akaanza kuchia uchungu. Nyoka ya polepole akaanza akaamuka, akatoroka. Siafu ilimshinda, sio sivyo? Sasa mimi naambia nyinyi kwamba nyoka imelala kwa mayai yetu wa Kenya, kama wa Kenya. Sasa tunataka kuona jeshi letu. Tumwambia sasa wale watu wa Nyanza
shikeni mkia. Watu wa magharibi, shikeni mgongo. Watu bonde la ufa, shikeni koo. Watu wa northeastern, shikeni macho. Na nyinyi watu wa pwani, shikeni mdomo. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nikisema msemeni inawezekana. Amani inawezekana. Amani inawezekana. Umoja inawezekana. Umoja inawezekana. Uchumi bora inawezekana. Uchumi bora inawezekana. Asanteni sana.